umenishinda, kuvumilia siwezi. Ndoto nazo zaniwinda, zanivamia jawezi. Zanitoa kwa kitanda, ninajipata kwa kazi. Grrr, grrr. Nipata gololi, kwani ninao ujuzi. Nina yanao makali, naenda yangu panga. Hii ni yangu amali, maiti kuiboronga. Hivi nina measani, kwa maiti kukonanga. Sasa na ushiba mwili, gololi kuzibirina. Tulia wa marehemu, hebu urujia na mungu. Kumbuka unafahamu, hiyo unazo sehemu. Sehemu zila mwini, zile tazo darahimu. Mzuka rudi kuzimu, siharibu ya mzamu. Weee, bora wanipapasa. Ukiguza changu chati, watafuta nini hasa. Wataka kulila witi, na pia nikimakosa. Ukutaka tashiki, kwa hivyo nafasa. Usiguze changu chati, sitapoteza wakati. Kupingana na maiti, wali wewe ni hayati. Mwenye chati cha yakuti, wajifanya kizingiti, wauwa wako unyeti. Na kwambia niko tizi, kuingoa sikapati. Kama nisipapati, nitangoa hizo zako. Nizikatie tiketi, ya kufanyika tamiko. Nizifunge kwa kijiti, nizitafutie soko. Tuone kama sipati, wateja wengi kwa soko. Ha! Mimi siyo zeru zeru. Ha! Wawambia uso tamiko. Ha! Naitu kiliduru. Ha! Nukapata faidiko. Walai hata nuru, hautaliona kwako. Kwa hivyo niweke huru, ikomeshe nyoko nyoko. Grrr, grrr, grrr. Laani tamaa, hilo kuletea ziki. Tangu lini waliokufa, wakatisha waliohai. Kama wachafutia sifa, kifani hazikufai. Sisi yute marehemu, nina mishipa na damu. Umefuza kuzimu, ututisha binadamu. Nina akili timamu, tena ninaofahamu. Mimi sima na azimu, wale sana marehemu. Silipanisha kadabu, haya basi ninachungu. Nitakutia adabu, nikamibali adabu. Utapata masaibu, nisamehe yesaibu. Haya niyako matibu. Ukamuite mwenzako, mwambie aje huku, aone hatima yako. Ama tugeuke sumu, uipate sononeko. Kwa hivyo ipige simu, uponye maisha yako. Basi sasa karibia, kazi nimeshamaliza. Kazi yako kupakia, gololi uliagiza. Kumbuka kuniletea, pesa ulizoagiza. Ingia basi ingia, kazi nimeshamaliza. Sisi ingie, ala, kwani kuna nini? Mwana usulete, na kumbaza maskani. Nataka ujione, mwenyeo hakikishe. Kisha ujichukulie, agano letu likwishe. Haya basi nimefika, ha! Kifua nimeingia, ha! Macho nimeafunika, ha! Nimefunga na mapua, ha! Kwani mimi nimefika, maiti nimeingia. Kwa mikono yangu weka, kwa nami nimeambia. Gololi yako pokea, na haki yangu unipe. Na asigo itatikia, ujilaumu watupe. Haya ni ya Firauni, au ni yale ya Musa, ninaona matini, au ni nini hasa? Bosi sasa umeona, haya yako masaibu, sijawahi kufungana, nayo haya maajabu. Kulingani nimekufa, uliponileta humu, zamu ni yao kufa, uingie jehanamu. Nilidhani umekufa, ndipo nikakuokota. Yule akanipa sifa, sehemu zako ni nyota. Beba msalaba wako, usiniingize ndani. Suluhisha shida zako, nondolee kisirani. Nilikuwa masikini, kabla kuja mochalini. Kumbe ninazo milioni, nimezibeba mwilini. Nipeni zangu milioni, nende nazo nyumbani, nipate kujani.
jauni ni furahi maishani. Bosi lete hizo noti za kununulia cheti, tumlipe mwenye cheti atupatie risiti. Kweli vitu vya haramu huliwa mwana haramu, nazitoa darahimu kwani hazina muhimu. Tumegundua tamaa, tamaa amegeuza, tamaa uza faza, tamaa uza mawa, tamaa uza kina, tamaa uza usa, tamaa uza bala, tamaa uza kicha. Imekuwa ndoto mbaya iliyotoka kuzimu, iliyojaa hekaya zenye mafunzo muhimu, yanajimwanga kwa haya ukatili kulaumu. Sitatenda tena haya, nimeshapata fahamu, ndoto kuisha. Tumezinduka, tumekutuka, tumechanuka, tumewaletea